Ishera inirea kemwe na wakisi Mutongoria wa bururi akigeria kuha ikiakura ni kuwa okirira Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akiuga uteti wake ndurarehe kiguni hari bururi. Mutongoria wa bururi nyingi akiuga ati Raila ni ahutanitie na ngui cia githurano kia mwaka wa 2007. No hari ndumiriri kuri andiki a mohoro Raila ni agiire kene miario iyo akiuga ati Mutongoria wa bururi no kura aracharia. Kwa hivyo mtu akija hapa awaambie ati msichague hii watu, mnakumbuka yale yalitendeka. Kwani yeye mwenyewe alikuwa wapi na yeye alikuwa katikati ya hiyo vita? Alafu anakuja na alaumu huyu ndugu yangu na yeye ndio alikuja kuwasha moto. Nani aliwasha moto? Nani alikuwa na lugha ya 40 against 1? Ah, bana tuambiane ukweli. Mushemani ni wa Mutongoria akisi president oigite ati uteti wa Raila ni ucoketie bururi na thutha na ukahotomia uthii wa nambere. Raila no areganite na uhoro ucio. Ningi ni oigite ati mung'ethaniro nduri na kioneki gia kuguna muingi tiga o irumi na kwereria maundu mataraguna muingi. You know, mnamutaona. I am not lying. That is what you will come here. Ni matusi. Right? Lakini nothing about a vision for this country. Nothing about a vision for this country. I am telling you, my brothers and sisters, we have a vision for this country. And we want to move together as a people to achieve that vision. Na kemunini wa President William Ruto, oigite ati kiama kia Jubilee, nikihariria kuyunganiria kura kaunti-ini ya Kisii. Na mufagoshio wabetie na senator wa ihinda riri Chris Obure kunyitana na Joseph Mangi niguo mahote githurano kia ugavana. Safari hii ndio unaona hapa tukiwa hapa unaona Obure ameketi hapa. Unaona huyu deputy governor ameketi hapa. Hawa watu wamepima serikali safari hii ni ya Jubilee na hawataki kugawia watatembea na sisi. Ama ni namna gani? Si namna hiyo? Kono kwa President Uhuru Kenyatta hithuriria thirikari yake ne igite keheririe shiringi bilioni 3 cia miako mathukuru ine gutigirira ati ciana iria ciarikia kirathi gia kanana ni ciathie na mbere na mathomo macio. Girifotera Inooro TV jitaguo masharia wa mugo. Asante, twashukuru sana ukaribisho wenu mwema ya habari.